maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku? Hii mvua itakuwa ni kidogo wewe, hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa. Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na ana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi. Na usije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ate ndio ukandeneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha. Hiyo wacha. Na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Kiwa unataka fujo, ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri, awe anataka kujenga Kenya yake hiyo, tutafuata na yeye atawacha tu. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true, you can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. Sio lazima wewe kila msiku, kila siku ya pili ya tatu ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni kukoza adabu. Ana. Hiyo ni hatutaki kusema. Lakini yeyote ambaye anafikiri atatajirika kwa wizi wa ng'ombe, huyu amekuwa pupafu. Atukatukana hayo watu. No, haina maana. Wewe wacha kelele. Nyamaza wewe kule. Kama mnataka fitina, nutawatoa pale nyinyi mnataka fitina. Wacha fitina hiyo. Manake hakuna kitu. Wewe ondoka, muondoe kabisa. Wewe tuachie joy. Sindio? Kwani ukiwa wewe unaishi ndani ya Nairobi na huna raha, sasa unangoja raha utapata nini? Ni lazima tupunguze ukulaji wa pombe. Na ukiwa wewe utaki kupunguza hiyo kitu, tutaonana.